Amredaje keta kanyari. Kuna rafiki yetu ametuma shilingi 10. Mungu akubariki. Eh? Atendeni kutuma kitu yenye uko nayo, nataka kununua Prada yet. Au hupiri. Watazamaji wangu. Mimi nataka gala go. Mimi kumbe nataka gala. Kuna kijana anaitwa. Anaitwa Meta. Ametuma 50. With a food. Mungu akubariki. Kuna watu wanatuma hata 20,000 kutoka America. Wait. Wewe unafanya nini kwa hapa Kawagoni? Unatuma mvimu. Wanapigana na kumwambia. Endeleeni kutuma pesa kidogo. Kama mnajua tulipomolewa kanisa juzi, nimenunua shamba kubwa huko, lakini hatujamaliza kukopa kulipa. Kwa hivyo tutaandika kitu kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Yes. Kuna mwingine hapa ametuma shilingi 5. Ani waraha wa mata. Waliganiro ni muhujia malina mae. Nataka tufanye challenge ya shilingi 20 sasa. Watu 10. Watu 10 nataka watume shilingi 20. Someni hiyo hapa iko hapo kwa kioo kwa televisheni yako na mtu atakuonekania. Nataka tu shilingi.